shabahi wa ewe nanchu manisaa kwa kujo wiku ukashabita kato kereza at any price. Miyano anjia gambu njuku ambayo tusukini kumwa. So tuinama taka kurga aha million tano netweka tuinaga million kaga netweka million mshanshu netweka muenda ikumi avidi avini tano. At 50 by 100 atana arigana niyo size H0, so that's the list that we can offer. Tuine atana arigana, igana arigana na nomu acres. Tuine nyachara wano jendiva anda. Tuine karo jiniyo nyachara. Tuine nyabhama, tuine nyamavare, tuine katosho, tuine nyabhama. Zona na basafi isha odipositinge sente kuruga hali milioni shatu. Tawasafi ita milioni za wishatu, milioni za wibini, milioni ya wimende chweka ukumeno shashura mbora mbora. It is where we believe that Brumu kutoka wasa ukulinda ngu wachundeki nge sente mzono zipati nga milioni makunya ili mzono zitekomita. So wapu mawaje ndia mungu wakakura ili zoba kakura yo mtuwana ya watano jirepe ujidiposti nge nchakaro kakura ya mtuwana ya we abidi ujirepe ujidiposti nge. Ombira kuti watukereze mpicho za unobasa kwa ukupesi mdanyika. So, Beyichini real estate neshigambome kiswahili nchimanisa akabayikachi mwasa kujofine itaka ahakasimpe kawikachi senta zona ino mshaho zileto uzipesi nga itaka ni hofi itako mbimbani nchaka yukoro wa mboga ambara vanda wa wajiro kubayichini kampenizi itaka nimesente ezipi ganazipi nazipi. So mtaipu kwa kibari mzira inspection zizi free of charge on appointment. Officers zitu shau makiwekia utaki chula liko ya kukakona wariga mayanja ni mwoyo. Zaku watu wali mzire, we are always open from Monday to Sunday. As long as you schedule an appointment with us, we are always there. Beyichini real estate, building better communities.